siwezi kulazimisha wewe. Nikwambie, Mungu anasema urudi kwa ndoa ulioacha. Msidanganywe. Kiona mtu ambaye hajaokoka unang'ang'ana na wokovu na anataka kukuua, si beta utoroke kuliko kuuawa? Ati hapana, rudi. Hata kama mtu anataka kukuua, we urudi tu. Hata kama mtu anakupiga kama umbwa, we urudi tu. No, mimi nasema mwili ni wako. Toroka, maana huyu mtu anaishi na amani kwa nyumba yake, ajui yenye wewe unapitia. Hao ndio wanatia watu mashakani, watu kutoelewa neno la Mungu lasemaje. Torokeni mpate kuwa salama. Sijasema muache ndoa zenu. Sijasema inafika kiwango kwa ndoa watu upigana, hiyo ni kawaida. Kwa ndoa watu umizana, hiyo ni kawaida. Lakini inategemea ile akili kidogo yenye Mungu aliyokupa inaweza sababisha ikwambia sasa mahali imefika, wacha nitoke. Rudi kwa wazazi wako wajakufa, uambie huyo mtu akipenda arudi kwa wazazi, akuja aseme kwa nini anakusumbua. Then wazazi na watu wenu waone, na waone kuombea, mkaelewana, mkarudiana. Mwingine akasema wacha tu nioleke kwa sababu kama ni mbaya ni mbaya. Unajua kuna ndoa siku hizi, ndoa ziko na ni nyingi. Ufanyeni, ndoa ni nyingi, lakini wakutamani kuoleka ndiye aku. Ukiona swali comment hapo chini. Hallelujah. Nimekupa space, andika kitu comment. Ushauri wangu ni hivyo. Na kama unaona sina ushauri mzuri, maana ndoa ni amani, upendo na furaha na kuishi na amani. Ndoa si ya kupigana, ndoa si ya kunyongana, ndoa si ya maneno mengi, ndoa si ya matusi, ndoa si ya mabishano. Ndoa ni kukaa kwa neema. Ndoa ni kukaa kwa utulivu. Ndoa ni kukaa na kuvumiliana. Kuna shida katika ndoa, kuna mapigano katika ndoa, lakini hayaumizangi mtu. Yanakuanga ya dakika chache, yanaisha. Mengine ni ya kutafuta watoto. Kwanza ukiona unakasirika kila wakati, unanuna, ujue kati ya mama na baba walipigana sana ukazaliwa.